nadhani watu watanielewa baadaye. Mpaka sasa Simba wamekamilisha usajili wa wachezaji watano. Katika hao wachezaji watano ambao Simba Sports Club wamewasajili, wazawa wapo watatu, alafu wa kigeni wako wawili. Hapo sijui naeleweka au natuanga maji kwenye kinu. Yani wazawa wapo wa watatu na wa kigeni wapo wawili. Huo ndo usajili wa Simba mpaka sasa, wachezaji watano ambao moja kwa moja wamewasajili. Na katika hao wazawa wengi unaweza kaja kushangaa labda kwa nini, lakini ndo hivyo hivyo. Katika hao wazawa, nenda pale Coastal Union, kuna beki wao mmoja wa kati alitoa tuzo ya mchezaji bora chipkizi, I think msimu uliisha, mwana Simba yule. Hapo sijui nimeeleweka. Nenda Coastal Union, hiyo nakupa homework. Nenda Coastal Union pale, kwenye klabu ya Coastal Union, beki wao wakati ambaye msimu uliisha alitoa tuzo ya mchezaji bora chipkizi. Ukisha lifahamu jina lake, basi moja kwa moja ujue yule ni mwana Simba. Of course kujaribu kuangalia katika sajili ambazo Simba wanazifanya, ni kwa najaribu kuangalia katika wachezaji wa ndani hawa wakizawa ambao kimsingi wanawasajili. Wajua tuwe wa kweli, tukirudi kwa hapa ndani, mimi sijaona mchezaji bora wakizawa kwa msimu huu hapa. Hata ukiangalia msimu uliopita, ni mchezaji bora wa ndani mzawa. Yaani ukitoa wale ambao wanacheza Simba na Yanga na Azam, yaani ukiwatoa hao, hakuna mchezaji wa ndani wa kizawa mwenye uwezo aliye juu. Huo ndio ukweli. Lakini unajaribu kuangalia, sijajua hesabu za Simba Sports Club zipoje kwa upande wao, kwa maana kwamba hesabu zao sasa za kusajili wachezaji wa ndani, hesabu zao sijui zikoje. I don't know, mimi sijajua kwa upande wao, lakini kwa tuseme ukweli, yaani kwa wachezaji wa ndani hapa akizawa, sijaona mchezaji bora ambaye unaweza kusema sasa akija huyu Simba pale anaweza akapata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Ni uongo ule ukithiri. Kwangu mimi binafsi, I don't know, unajua kila mtu ana namna upeo wake. Kila mtu ana uwezo wa kung'amua mambo. Kila mtu ana uwezo wa kutazama jambo, akalitazama jambo ile akasema hili ni sawa, hili sio sawa, hili ni sawa, hili sio sawa. Labda huyu ni mzuri, huyu sio mzuri, huyu anaweza kupata nafasi ya kucheza, huyu anaweza asipate nafasi ya kucheza. Kwangu mimi binafsi, sijaona mchezaji wa kizawa ambaye moja kwa moja ana uwezo wa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Hata sabu pia sijaona, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa kizawa ambao Simba wamewasajili, muangalie David Kameta Duchu, Izar Patrick Mwenda, Abdallah Misi, Shabani Idi Chirunda, tunazungumza wachezaji wa kizawa, Jimson Mwanuke, je, upatikanaji wao wa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club upo? Hilo ni swala kwanza la kuweza kujiuliza. Upo? Jibu unapata hapana. Sasa kama hapana, je, Lada Kijuma cha Sambi ana uwezo kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club? Hilo ni swali la kwanza ambalo unahitajika zili kuweza kupata majibu yake. Si ndio? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, bwana mdogo Lamek Elias Lawi. Maana sasa nimeificha ikodi, acha niifungue. Lamek Elias Lawi, yule beki wa Coastal Union. Je, ana uhakika kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club? Ikiwa mtu kama Kennedy Wilson Juma, upatikanaji wa nafasi kwenye kikosi cha Simba umekuwa ni mgumu zaidi. Na ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo wa juu kweli kweli, ana uzoefu wa kutosha kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini upatikanaji wake wa kucheza moja kwa moja kupata nafasi umekuwa ni ngumu. Je, Lamek Elias Lawi nafasi anayo? Lamek Elias Lawi, bwana mdogo wa Coastal Union. Maana nimejaribu kuapa kodi, naona wengi hamjangamua. Lamek Elias Lawi, nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba atapata kwenye eneo la ulinzi ambalo linaundwa na Heno Kironga Baka Varane pamoja na Shemalon Fondo? Jibu unapata hapana. Hao ndio wachezaji wawili wa kizawa, kuna mwingine pia ambao kimsingi nimejaribu kuangalia, I don't know,
huu scouting wa Simba huu udaadla huyu, huu atakuwa na matatizo huyu. So bure, huyu atakuwa na matatizo. Sawa, tunasema kwamba unasajili, kwenye usajili unabidi uchanganye. Unasajili wachezaji wa kigeni, unasajili pia na wachezaji wa kizawa. Hiyo hakuna shida. Lakini swali nakuja, je, hao ambao unawaleta hao wa kizawa wana kitu? Yo scouting yako umeifanyaje? Una uhakika huyo ana uwezo? Kwa sababu unajua kwenye swala usajili unapaswa kufanya usajili, mlete mchezaji ambaye atapata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Hiyo ndo sifa ama ile sheria ya kuweza kufanya usajili. Sijui unaeleweka? Yaani hata ukiangalia duniani kote, sajili ambazo zinafanyika, watu wanapofanya usajili, anaposhushwa mchezaji, kuna vitu vingi vinaangaliwa. Kabla watu wajamwangalia mchezaji apate nafasi ya kucheza, anaangaliwa kwanza ubora alionao, aina wachezaji waliokuepo kwenye timu, yeye ana nafasi kuweza kupata nafasi. Kama ana uwezo wa kupata nafasi, je, akija pale anaenda kuongeza kitu gani kwenye kikosi? Kuna vitu vingi zaidi ambavyo unapaswa zaidi kuweza kuvitazama. Kwa ukijaribu kuangalia moja kwa moja kwa upande wa Simba Sports Club, nadhani kwenye scouting yao, I think kama hayo majukumu hayafanyi Uda Adla, basi itabidi huyu anayefanya hili swala usajili kwa kupointa wachezaji wa ndani atakuwa na matatizo. Huo ndio ukweli. Kama waliokuepo tu wapate nafasi ya kucheza, au unawaleta na kazi gani? Kwa sababu nasema kwenye dirisha dogo unafanya usajili. Sawa bwana, unafanya usajili wa maboresho. Unafanya usajili wa maboresho kwenye timu. Yaani kwa labda eneo la ulinzi kuna changamoto unaongeza. Eneo la ushambuliaji kuna changamoto unaongeza. Eneo la kiungo kuna changamoto unaongeza. Hiyo ndo dirisha dogo, tafsiri yake ya usajili. Ukiangalia eneo la ulinzi la Simba lina changamoto.